Katika siasa sasa, vinara wa na wanasiasa wa muungano mpya wa One Kenya Alliance leo wamekongamana katika hoteli moja mjini Naivasha kujadili mustakabali wake. Miongoni mwa mambo wanayoangazia ni pamoja na mpangilio wa kumchagua atakayepeperusha bendera ya muungano huo, nembo ya chama na hata namna mikakati ya uchaguzi mkuu ujao itakavyokuwa. Chemtai Goeni yuko mjini Naivasha na anaungana nasi sasa mubashara kutoka huko. Hujambo Chemtai, je, mkutano umeanza? Sijambo Mashirima. Kwa sasa hatuwezi kueleza kikamilifu ikiwa mkutano huo umeanza. Hatujaweza kuruhusiwa kuingia katika hoteli ya Great Rift Valley ambapo mkutano huo unafanyika, lakini punde tu tutakapopata ripoti hiyo tutaweza kuwajulisha. Lakini kwa sasa tumeweza kuona kuna baadhi ya viongozi ambao wameshafika eneo hili, lakini vigogo hao wa One Kenya Alliance ambao pia wanatarajiwa kufika baadaye ama jioni, hatujaweza kubaini kikamilifu ikiwa pia hao wamefika, lakini tunajua kuwa kuna ile ripoti ambayo wanatarajiwa kupokea kutoka kamati iliyokuwa imebuniwa kuangazia masuala ambayo yanahusu kubuniwa kwa muungano huo One Kenya Alliance. Na tunajua kuwa baadhi ya masuala ambayo wanatarajiwa kuzungumzia ni jinsi wataweza kuchagua yule ambaye atapeperusha bendera ya muungano huo katika uchaguzi ujao wa mwaka 2022. Na kando na hayo, kuna lile swala la kuwa na nembo ya chama hicho, na pia kuna mambo ya rangi ambayo watatumia, pia kuna masuala ya manifesto na pia katiba ya muungano huu ambao pia wanatarajiwa kujadiliana na kuweza kukubaliana jinsi wataendesha shughuli yao. Lakini pia Mashirima, tunajua kuwa kuna lile swala ambalo wanatarajiwa kukuna vichwa vyao kuhusu uhusiano wao na kinara wa ODM Raila Odinga. Wiki iliyopita tuliweza kuona Rais Uhuru Kenyatta akijaribu kuleta viongozi hao pamoja ili waweze kushirikiana na ikiwa wanaweza kuchagua mmoja wao kuwania kiti cha urais katika muungano ambao utaleta pamoja ODM, KANU, ANC, Ford Kenya na Wiper. Lakini kwa sasa hatujaweza kujua ikiwa wameweza kukubaliana. Tunajua kuwa kuna baadhi ya vigogo ambao wameweza kusema hawataki kushirikiana na Odinga wakati huu baada ya muungano ule wa NASA ambao ulivunjwa wiki iliyopita, na wengi wao wanasema kuwa hawana imani ya kufanya kazi na yeye. Lakini masuala hayo pia tunatarajia kuwa baadaye ikiwa tutapata fursa ya kuzungumza na viongozi ambao wamefika hapa na pia mwenyekiti wa kamati hiyo inayoangazia swala hilo, basi tutaweza kuwajulisha kikamilifu. Lakini Mashirima, kwa sasa tunaweza tu kueleza kuwa tumeweza kuona viongozi kadhaa wakifika, na tunaendelea kusubiri ikiwa wataturuhusu na kutuhutubia kuhusu mpango wao wa hapo kesho, ambapo mkutano huo unatarajiwa kuanza kutoka mapema asubuhi hadi jioni, na tutaweza kupata ripoti kamilifu kuhusu yale ambayo wameweza kuafikiana kuhusu masuala ambayo yameibuka. Mashirima. Naam, shukrani Chemtai hapo kutoka kaunti ya Nakuru mjini Naivasha.